hii mambo. Nataka tukae hapa sasa tukua tumetulia na wewe. Akimisi na mwingine. Nakupenda sana. Leo nimesema movie iwe yetu mimi na wewe. Hatuwezi watch movie. Hizi ni viatu. Ulikuja na mwingine. Naenda huku niita leo ni watch movie. Tu watch na wewe. Sawa wewe si excuse. Wewe ni hata niko na mgeni. Kila saa nikunisumbua. Wah! Sawa basi. Si wewe si tu excuse. Ni msichana mwingine hapa na hila tu akinisumbua. Si huyu mimi ananitakia. Mwenye mimi nakupenda. Sinaweza nisaidia na kazi zetu, nimesahau. Na nimeingia na viatu. Si nimeona unakuja na wakuota. Kazi zetu unasaidiwa na hata usomaji. Nimeenda kufanya mahesabu nisaidie tu. Na wewe usinisumbue tena. Ya sawa, sikuji tena. Huyo ndiye mwingine shwari. Ni mtu mwingine tu asili ananitakia nini na mimi sikutakani anakuwa hapa proti. Haya. Mimi ni wetu napenda aje. Na ndio maana nimekuleta huku tukage na wewe. Love you. Love you too. Sasa jana nisaidie ila sufuria yenye nilikuletea nayo jana hapa na sahani zangu zote. Sasa ni zako ama ni za mama yako? Wewe si hata wewe uache mambo yako. Si zako usinikuletea si unisaidie ndio huyu akienda pia leo nikuletee. Ataenda tu. Hakai huku. Sasa si hata kuni excuse bwana. Utakuja akienda basi. Oh, sawa sawa. Lakini usisahau. Sawa, sitasahau. Na unikumbusha, na unikumbusha sasa tunakula nini? Lakini yeye si mhesabu. Sikia tu kwa bani. Sinaona niko na mtu hapa simu. Oh, sawa. Koleni. All the best msichane. Lakini atakuacha tu kama mimi. Alikuwa ndio wako. Pia hatujai kuwa na mambo na yeye. Ai. Hatujai kuwa na uhusiano na yeye. Ni wenye tu ni watu wawivu. Ah, unaninanganya. Unanakaa tu mkaanze. Hata mimi naweza kumwamini. Hapana. Hiyo ni uongo. Nimeona. Kaje. Sasa sibebi baki. Acha tu hiyo mambo. Hata sahani zake uko nazo. Si nimekuambia hata hapa nitahama. Eh? Eh, nitahama. Sawa. Acha nikuamini, tunakupenda. Sawa sawa. Hai, asanti kwa kakileta, lakini haijanisaidia. Hizi socks zako nilikuanulia. Alafu si utanisaidia viatu zako niendelee kupolish. Ama leo unatembea bila. Na inaweza polish basi. Haya, sawa. Na kiwacha kunisumbua. Nimeacha si. Nisa hapo na kufungi sasa. Ah, usifunge. Lakini hata ukifunga niko na spare. Lakini usifunge. Tuona nini? Babe, ni madhara ugani hiyo. Aya. Ulikuwa unanidanganya tu. Sitavumilia tena. Ah, baby akisiende. Tafadhali usiende. Don't go. Wacha tu kumwamini. Yaani unakubali kudanganya. Ah, baby atu zenyewe anakupanguzia. Huyo ni nani kwako? Si ni mtu hapa proti. Ah, hapana. Tuonane. Kaa hivi.